mkaaji wa Laikipia. Ninakusikitika kwingi sana nikiona vilabu ama mabaa zafungwa. Kwanza kabisa mimi ni mkunywaji wa pombe, na kukunywa kwangu kwa pombe hiyo ni furaha yangu, ama hiyo ndio maisha yangu ile mimi napenda. Sasa mimi nauliza, sababu makanisa bado hayajafungwa, kwani ugonjwa wa COVID yezi enda kwa makanisa? Kitu ya pili, tumewahi kuona katika hizi kampuni za pombe ya kina Breweries, tumewahi kuona wakitoa hudi ambaye zinaenda zinalipia watoto shule, wanajitolea wanalipia watoto shule. Tujaiona kanisa ikilipia watoto shule ikijitolea, lakini sasa tunajindwa. Juzi tu ndio wameambia watu wa mabaa waende wakakate, wakaapply mabarua zao na nini na nini na malicenses. Kwani sasa watasimamisha hizi licenses alafu wakirudi kazi tena ndio kwanza wakuje wawaambie wazilipe tena? Kitu ya pili, hizi manyumba hao watu walikuwa wanaiti, hawakuwa wanalipa za ile hizi mabaa zikuwa zinafanya kazi, zimefanya karibu sasa mwezi moja ama wiki tatu, saa hii wamefungiwa. Kwani ni dhuluma gani wako naye na hizi mabaa? Ama basi hii buliwa liifungwe ibaniwe Kenya mzima, sisi tutajua mahali tutatoa changaa, ama tutoe mahali tujue mahali tutakunyuia muratina, na ni kwanza muratina ni dawa na tunajua kuiunda hata sisi.